dhidi ya yatima na masikini, wajane wasiojiweza na wenye madeni. Wasaidia yatima na masikini, wajane wasiojiweza na wenye madeni. Hayo yote wayafanya kisa fulani, akuhisi we ni mwema akuthamini. Hayo yote wayafanya kisa fulani, akuhisi we ni mwema akuthamini. Mtume kasema vyema kwetu kusaidiana, sote damu ya Adama tuwe twahurumiana. Tuwache kudhaniana mabaya yasona mana, si kila mwenye kutoa wanafanya ria. Sadakta ya Rasulallah, innamal a'mal birriya. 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 Kutwa ibada usali na kuwadhini cheo kikubwa, utoki misikitini. Kutwa ibada usali na kuwadhini cheo kikubwa, malipo ye utaraji kwa kemanani, wafanya uonekane na watu fulani. Malipo ye utaraji kwa kemanani, wafanya uonekane na watu fulani. Mtume kakataza sana, si vyema kuyafanya haya. Hakuna utakachovuna zaidi ya mambo mabaya. Si vyema kudhaniana mabaya yasona maana,